Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yameshiriki kikamilifu kwenye ukombozi wa mataifa mengine ya Afrika, haswa yaliyo kusini mwa bara la Afrika. Frelimo ni chama cha ukombozi wa taifa la Msumbiji kilichopelekea harakati za kupata uhuru wa taifa hilo uliopatikana mwaka 1975. Ukiwa mjini Iringa, kusikia neno Frelimo ni jambo la kawaida kabisa. Mahali hapa palipo na shule ya msingi Muungano ndio eneo maarufu zaidi kama Frelimo. Lakini kwa nini jina hili Frelimo ambalo ni chama cha ukombozi wa Msumbiji linapatikana hapa mjini Iringa? James Madaha ni mtaalamu wa historia kutoka katika makumbusho ya mkoa wa Iringa yaliyoko Boma kupitia mradi wa Fahali Yetu. Hapa tupo Frelimo mkoa wa Iringa. Hii ni sehemu muhimu sana katika ushirikiano kati ya taifa la Tanzania pamoja na nchi ya Msumbiji. Kama unavyojua, Tanzania imesaidia kwa 90% katika ukombozi wa nchi mbalimbali za Afrika kupata uhuru. Msumbiji pia ni moja ya nchi ambayo ilisaidiwa na Tanzania katika harakati zake za kupata uhuru, kumuondoa mleno katika nchi yao. Frelimo ni chama cha ukombozi cha Msumbiji kama ilivyo Tanzania na kusema TANU pamoja na ASP, lakini Iringa pia tuna sehemu ambayo ilihifadhi au wapigania uhuru wa Msumbiji. Sehemu inaitwa Frelimo ni mtaa ambao tupo sasa hivi. Hapo nyuma kuna huo ni mnara wa kumbukizi kati ya ushirikiano kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na rais wa kwanza wa Msumbiji Samora Machel. Hapa sehemu uwanja ulipo ilikuwa ndo training ground, sehemu ya mafunzo ya askari wa Msumbiji kuweza kupigana kupata uhuru na kumuondoa mreno, na Mwalimu aliwapa ushirikiano wa 100% au wanajeshi wa Msumbiji pamoja na Samora Machel na kuweza kuwapa hii sehemu ya Frelimo kutrain hapa. Kwa heshima ya ushirikiano kati ya Tanzania na Msumbiji, serikali ikaamua kuunemu mtaa hapa kama Frelimo. Wanajeshi pamoja na wanasiasa wa harakati za ukombozi wa taifa la Msumbiji walipata mafunzo hapa nchini Tanzania kwenye eneo hili la Frelimo ambalo lilipewa jina hilo. Na hata mjini Iringa, uwanja mkubwa wa michezo, uwanja wa CCM Samora, unafahamika kwa jina la Samora ambaye ni baba wa taifa la Msumbiji na ulipewa kwa sehemu ya heshima. Eneo hili mpaka leo ziko alama ambazo zinaonyesha kwamba Frelimo walipata mafunzo hapa na walitunzwa hapa kabla ya kupata uhuru wa taifa lao. Hata baadhi ya majengo yanayoonekana yalijengwa kwa ajili yao wakati huo, wanajeshi na wanasiasa wa harakati ya ukombozi wa taifa la Msumbiji, zingalipo mpaka leo. Je, umewahi kufahamu kwamba hiki ndicho chanzo cha jina hili Frelimo kupatikana hapa? Mimi ni Mbushi Kwelasa, asante kwa kutufuatilia, endelea kushiriki nasi na hii ni Travo TV.